Tunaangalia Michuzi TV. Nilioyasema sasa umekubali. Sasa maisha tutayadumisha. Daima milele Mungu atujalie. Nimeshukuru kwa kuwa umefikiri jambo la maana. Lakini sababu anasema ni kazi ya Mwenyezi Mungu tuseme haina makosa.
tunasikitika sana, tunasikitika. Tupoteza mtu mmoja. Icon, unajua hii ni icon. Icon ya muziki wa Tanzania sio kweli. Nasikitisha, wazee wanazidi kupungua. Lakini huyu ni icon, haina mashaka ni icon. Kama unajua nyimbo zake, lakini pia amekuwa ni mshauri mzuri kwa wanamuziki duniani. Kwa kweli ni pigo kubwa hata kulielezea na shida, lakini ni pigo kubwa sana sana kwa sani, kwa sanaa kwa ujumla, na ukiacha sanaa kwa ujumla, bado huyu kwangu mimi alikuwa ni kaka yangu, ni ndugu yangu kabisa. Kwa kweli nimepoteza mtu ambaye naweza kusema atakuwa alinionyesha njia barabara ya kufuata hii tasnia ya music. Ya manismuhu dawa wa fikruhu shifaa wa ta'atuhu ghina. Allahumma irham asmali raja'un وسلاحه بكاء آمين. يا سابغ النعم آمين. يا دافع النقم آمين. يا عالما لا يعلم آمين. يا نور مستضعفين في الظلم آمين. يا سريع الرضوان يا سريع الرضوان اللهم ربنا كلنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله. Sasa maisha tutayadumisha daima milele, Mungu atujalie. Nimeshukuru.